Kinara wa Azimio, Raila Odinga amefanya kampeni katika kaunti ya Kakamega na kuwataka wenyeji wa kaunti hiyo kumpigia kura kwa wingi ifikapo Agosti 9. Odinga amesema ana mpango wa kufufua uchumi wa eneo la Magharibi kama anavyotuarifu Steven Leto. Kinara wa Azimio Raila Odinga alipeleka kampeni za Azimio katika kaunti ya Kakamega. Odinga amewataka wapiga kura zaidi ya 800,000 katika kaunti ya Kakamega kumpigia kura kwa wingi mara hii ambapo amebakisha hatua moja kuingia ikuluni. Kila mahali wa Kenya wameamua. Tayari wameshaona ya kwamba mabadiliko inakuja. Na wanataka kujiunga na hiyo mabadiliko. Na hapa ingoje William Ruto. Juzi amesema yeye ako tayari kwa uchaguzi. Nataka nimwambie sisi watu wa Azimio tuko tayari 110%. Sisi hapa Kakamega ningependa kuhakikishia ya kwamba sisi tumefukuza Kenya kwisha hapa. Hakuna harufu ya Kenya kwisha hapa. Mumesimama na baba miaka nenda miaka rudi. Safari hii ambaye amefika kwa geti ya State House mtawacha yeye. Odinga ambaye aliandamana na mgombea mwenza Martha Karua ameahidi kufufua uchumi wa eneo hili. Bolea turudisha bei yake kutoka 6,000 mpaka 2,000. Uliza wenzetu wale tunashidana na wao. Wamekuwa kwa serikali. Kazi gani wamefanya wakapata sifa hata kwa kijiji yao? Hakuna. Kama tunataka uchumi ya region yetu ifufuliwe, lazima tupatie Raila Amolo Odinga. Manake hata huko central vindu vichenjanga. Na hao watu ni watu ya ba? Viongozi wa hapa wakimwahidi Odinga watasaka kura kwa wingi. Tunaunga baba mkono kwa sababu baba wanasema Waswahili kwamba yule anayekupenda mfanye namna gani? Anaitwa William Ruto. Si mnamjua? Si mnamjua sana. Si yeye anatoka hapa. Na si mnaojua vile amefinya watu wetu hapo. Kinara wa Azimio Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua wanazidi kutembeza kikapu cha Azimio katika eneo la Magharibi na kuwataka zaidi ya wapiga kura 1,844 na zaidi kupigia kura Agosti 9. Odinga amesema iwapo atachaguliwa ataboresha zaidi uchumi wa eneo hili. Steven Letoro, runinga ya Citizen, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega.